Unajua ukiongea ukweli hapa ni utasaidika. Unajua utaongea. Kwa unaitwa nani? Eh? Unaitwa Baken. Unaitwa wewe? Jina yako ya ID. Jina yako tatu. Ya ID. Tena jina. Kuna kitambulisho. Una kitambulisho mzee kama wewe uko na miaka gani? Amebe huyu. Wewe kwa nini unaitwa? Na huyu. Ngoja. Kwa nini wapi? Hapana, kwani nyumbani ni wapi? Kwani mimi nilizaliwa Nairobi, mimi ni Mwarabu. Ulizaliwa wapi? Nairobi. Na wewe ni Mwarabu. Na mbona una kitabu kama umezaliwa Nairobi? Mbona una kitambulisho hiyo ni atao? Ile mimi uko naye. Mbona una kitambulisho? Wewe unajua. Ulichukua pesa ngapi? Hapana, wewe sababu una kitambulisho uko. Angalia juu. Una kitambulisho kiaje? Una kitambulisho kwa miaka ngapi?